So wanafunzi, hiyo kazi nimewaachia mtafanya in tomorrow's math lesson cause unfortunately I won't be available. Eh, wazi jo. Eh, wazi at least kesho niko na free manzi nakwambia hiyo. Hiyo nalala hadi shingo iko ameside moja manzi. Excuse me sir. The work is too small for a whole lesson. Can you please add us some questions? Kini njine, wewe na nyamaza na kitu yako na karomba. Kijana, who said I'll not be available in the whole lesson? I won't just be available for the first 5 minutes. Kwa sababu, ile njia huwa napitia kulia kwa fence. Sasa nasiezi ruka fence mbaba mkubwa kama mimi. So nikaona, kitambo nizunguke nifike, ndakuwa nimepoteza dakika 5. So nikaamua niache kazi, ndo kitambo nifike nikuwe napata mkiendelea na kazi yenye nimeacha. Mash, kumba unakasirika nini sasa? Hakuna. O kumba let me tell you, kani mi unakasirikia I'm very sorry. Mimi siezi hata class ya hesabu, hata hiyo unajua. Aiwe, buenda mali unaenda umeanza kubo sasa. Ama, wanafunzi, I've changed my mind, msifanye hiyo kazi. Wabe, sasa umeanza kuongea. Msifanye hiyo kazi, lakini... Mfanye exercise 17.4 iko na 32 questions. Na class prefect uniandikia wenye wataanza hiyo kazi sahi. Hao ndo wataamsha majirani kesho asubuhi. Juu ile nduru itakuwa hapa hadi OCS atakuja. Mwalimu nikuulize, bado nakuja after 5 minutes. Hata 5 minutes ni mingi okumba. Ndakuja in 2 minutes. Nimeamua kuruka hiyo fence. But mwalimu 32 questions haziezisha na 2 minutes. Utashangaa sana kuona viboko 32 zikiisha ni in less than 10 seconds kijana. Wala mimi ndaacha shule ah.